msione kama tumekusanyika tu hapa kwa sababu Junior Mohamed ameongea hivyo peke yake na sio kwa sababu ya Mwaura peke yake ile. Tumekusanyika hapa kwa sababu sisi watu tunaoishi na ulemavu tunapitia mambo mengi sana eh, na watu wenye kwa uongozi na watu wenye kwa serikali tunapitia, unapata wafanyakazi hata wanapitia mambo mengi sana. So kile najaribu kusema na Junior Mohamed, kama unafanya siasa zako, fanya siasa zako, achana na status za watu, achana na maumbile za watu, fanya siasa zako peke yako. Ukimaliza na siasa zako ndio wewe ukuje ongea kuhusu mtu eh, ile jambo umeongea jana si jambo nzuri. Na sisi tunakuomba Junior Mohamed, wewe tunakuambia hivi, hatukuambii wewe utuombe sisi msamaha, lakini wewe kaa chini ujifikirie wewe mwenyewe. Usiende kama tumekusanyika kama tukwambia utuombe msamaha sisi, hatutaki msamaha wako, lakini wewe kaa chini ujue Mungu aliyekuumba ndio Mungu aliyeniumba mimi. Hiyo kudhalauliwa ama kuitwa albinis, hiyo ni kitu ya ni mbaya sana. Mama zetu wako tumia Mungu walio tusaliwe hivyo. Tofauti ya mtu mwenye albinism na mtu mwingine yeyote ni ukosefu wa rangi ya asili kwenye macho, kwenye ngozi na kwenye nywele. Kwa hivyo mkiona watu wenye albinism kwenye mitaa yetu ama huku tukiungana na watu, msifikirie tumeenda tukakunywa dawa fulani ndio tukue weupe. Kwa hivyo natumaini kuwa matamshi yetu ya leo yataweza kuhamasisha jamii ya Wakenya ya kwamba watu wenye albinism ni watu sawa na ni watu ambao wana haki kama Wakenya wenzetu.